Tumekataa mawazo yetu, tumekataa nguvu zetu. Kukana hivi ambaso vefe, kukana kama nikefe. Tumekataa misukumo za kidunia, tumekataa kila kitu yote ya mwovu shetani. Kukana vyo sanabia kuhusi nisi ndiwa nivye shiba, la kukana vyo sanabia ndu mwovu ni shetani o sitani. Tumekubali muongoza Roho Mtakatifu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kukana uvengo kuongoza ni moyo mkosefu utaandika ni humalilisa. Na nikatika jina la Yesu aliye hai tunaomba tukiamini. Kuvila mwiso Yesu Kristo kwa alo mbilenga kuamini. Tumekuwa tukizungumzia kuhusu dhambi. Kobanga uhoka ni ahobe nubi oneko. Unajua kuna mtu atachoka akiniona kila siku nikisema dhambi dhambi, lazima atachoka. Pakomoruka aruenge mbo abonanga kupolo na kwenye mahobe ahobe oneko. Hata itamubili anikinemu ya kwa Mr. Dhambi ameingia. Paka kaa atani ahomu kama sinonga aluma alumu msaru ebi oneko wenjiru. Ya itabili mtu akiniona nasema ule jama wa dhambi ndo huyo. Paka wewe mtalanga wamu wone katani wolo marumi saa imusi wewe mione kwa enjela. Lakini lazima tasungumuzia dhambi paka Yesu akuje. Nilika ambila kewe hukani wa huvi wone kwa paka Yesu wako mwole. Usichoke habari za dhambi zikisungumuzwa. Uhaluwa ni vile nuko ngabi hukani hewa. Na usiniite dhambi kwa sababu nimeita dhambi sana. Uhamula angoli vivi wone kwa huvi wone kwa akali wa huvi wone kwa nahi. Lakini wakati umesikia habari za dhambi na umeshikwa kwa kubali. Nengu wa ambishi ile nishome shile vivi wone kwa nengu ufuchilisi. Na itakuwa vizuri. Nikebe shile. Sasa tulianza na kutubu dhambi. Utaandikanga uhubi isebio niko. Na tukafika mahali tukaangalia kama kweli mtu ameokoka. Kwata wala hulu walo lela umununga walo kushitwe walo kushin. Na sasa tukaingia katika dhambi zenyewe tukazitaji. Kwa njila hubi onekevi ya ni huwabi kani ho. Na tukawa tunazitaja katika ukweli. Nenga huwabi anga hukani uhubi mubitufu. Na watu wengine wakatuangalia wakasema ai. Nebanu bandibahulo la balu mwali eh. Wakashituka na hiyo dhambi ikitajwa. Paka veya angani vyo neko nga vyo kani huo. Wakati Mungu alitutuma. Nga weye na hulu amu. Alituambia tuahibisha shetani. Alo mane paka huahibisha shetani. Ndio maana tunaita kitu vile ilivyo. Mkujie kambila mkila hulanga mwule shiru mkishiringa na shiri shiru. Tunaita vile ilivyo. Hulanga na shiri shiru. Hatutaki tuifunike. Shakukana kwa bimbi lata. Hatutaki tuifunike na jina ingine. Kukana mwa bimbi la nilisino li indita. Vitu vyote Yesu ni aliumba. Vitu vyote na Yesu ni umumba. Na Yesu akamipatia majina. Yesu wabi ya kama sinu. Na akasema tuviite vile alisema. Wala marukumila angenga na vya hila hula angiwa. Lakini kuna watu hawa hiti hivyo. Nekulioni ya bandu wa habila angabalyota. Wakiona dhambi. Gababu nesho neko. Wanaifunike na jina lingine zuri. Babi mbila nilisino li indilila hii. Wanatafuta jina mzuri ya kufunike hiyo dhambi. Babu kula lisino li la hili ya kumibilesho nekesho. Lakini sisi tunahita vile ilivyo. Nefe kulanganga na lili ilivyo. Kama ni jicho tunahita jicho. Nge mwane kulanga hulimoni. Kama ni mapua inakua ni mapua. Kama kulanga hulikamu hulu. Kama ni mutomo inakua ni mutomo. Nga kumuna kulanga hulikumunu. Kwa sababu Yesu mwenye ndaliita hizo vitu. Kule hula Yesu mweno langebi ni. Hatuweza anga kubatilisha. Shukunyala kwa habi shuso mwuzi. Hatuwezi batiza jino. Shukunyala kwa shuso mweli sino li inita. Inapaki kuwa jino. Ile li sino li na mali sino. Ndiyo maana tutakubaliani na dhambi vile ilivyo. Bule huwa hunga hufujiri sanu hivyo neko hivanga. Hubengu vidiye vidiye hube nafya kulio. Lazima tumaibishe shetani. Ika ambela huwa abishe shetani. Wakati tutukua katika dunia. Nga hubanga hulimushivala. Tuliinua shetani sana. Hubanga hunyusa shetani angachi. Tuliinua shetani tu. Hubanga hunyusa shetani angachi. Na wakati tumakuja kwa Yesu. Nenga kwa chesi Yesu. Lazima tumaibishe zaidi. Ika ambela andi humaibishe luka lina. Lazima tumaibishe zaidi. Luka ambela humaibishe luka lina. Ndio maana. Lwe huu. Tukizungumuza habari za dhambi. Nga kwa kani hube nubie vio neko. Hatuifuniki. Shukunyala kwa mimbila. Hatuipapazi. Shukubla amba ambo kwa musa. Hatuifuniki na mafuta. Shukunyala kwa mimba ni kama fulati. Tunaitake yenyewe. Kulangeshe. Na wakati meshikwa. Nga waambishi. Unaanza kutubu. Uanze hubi. Unaanza kutubu. Utande hubi. Hata kabla tujamalizwa. Nga kushima lama. Unaanza kutubu katika moyo wako mahali penye umekaa. Umise iso limu moyo moyo yesu liyo. Alafi nakuwa sawa. Nikebeshe la. Sasa siku ya leo tena. Lui nakuleshe yohani. Tuko pale tu wa Galatia. Ulia umise saba Galatia. Wane 19 tu pale. Iko na 19 tu hao. Matunda ya kidunia. Ani kama tuna keshiva. Yanajulikana. Ya manya hana. Uzinzi. Yeye wewe. Usherati. Bukmalaye. Ufisadi. Ufisadi. Kuabudu sanamu. Kwa usaya bisamu. Tunaanzia hapo kuabudu sanamu. Kutandiki la wesi kwa usaya bisamu. Sasa kuabudu sanamu ni nini? Kwa usaya bisamu ni nini? Kuabudu sanamu ni nini? Kwa usaya bisamu ni nini? Kuna watu wanafikiria kwamba kuabudu sanamu peke yake. Bantu bamba asabali kwa usaya bisamu basho nyene. Ni lazima utembelee Uganda. Ikambilo chendo tilo mfumu. Ni lazima ukuwe na kitu fulani umeweka kwa nyumba unainamia. Ikambilo beni shinu shesu wabango wala mtu isu unamila. Ani kuna kitu fulani
Watu wanaangalia katika maisha yako. Bantu balole lebe nubili mbubula mbubo. Wanajua tu kuabudu sanamu ni uchawi. Kubamba sabali kuisaya sanamu huu na abulosi. Au kufuga machini. Obanga wabika kama chini. Au kuingia kwa iluminati. Obanga waingia muruminati. Iyo pia ni kuabudu sanamu ndio. Yone bebele uwe kuabudu sanamu shila. Lakini pia kuna kuabudu sanamu ina nyingine. Yone bebele kuisaya sanamu vienu vienje. Ambaye inafunika na Kristo. Yone bebele sbebo ni kubiamiliwane wa Kristo. Ambaye inafunika na Kristo. Biamiliwane wa Kristo. Na tunaanzianga hapo kwa Kristo. Kutanisha na wewe si kwa Kristo. Kwa sababu gani tunaanza na Kristo? Kwa sababu unaanza na Kristo. Kuna mtu anatoka na mimi. Paka mtu alaka awe nini sasa? Akasema huyu jamaa anahubiri Yesu. Huyu mwana anaisha kuhubiri Yesu kila saa anataka Kristo. Kwa sababu gani? Shida zote hii dunia. Bibi shivi Yesu anakushiba la kholu. Zinatokana kwa sababu ya Kristo hajasimama. Bibi bibi la roho langa bako sema huma cha. Zinatokana kwa sababu ya Kristo kuna michezo. Bibi bibi la roho bako sema ni kumonya. Mungu ametuita kuwa mwangaza. Wewe wako langa rubebu wanga. Mungu ametuita kuwa chumvi ya dunia mzima. Wewe wako langa we chumvi ya shilala. Mungu ametuita kia kioo. Wewe wako langa we ndamero. Mungu ametuita kuwa barua mzuri tusomwe. Wewe wako langa we barua nda Yesu basome roho. Lakini atifanyi hivyo. Yesu wako langa kuliota. Atifanyi hivyo. Yesu wako langa kuliota. Aibisha Yesu. Kumisa Yesu. Ndio maana tunaanza kaja kaanza kutoa usafi. Uliko tulio huwa kutanisha mkanisa kusoma mchafu. Tuingie nje. Ndio kutoa usafi. Ndio tukanyaga serikali vizuri. Ndio kutanda huko kusamba serikali bora. Tukanyaga makampuni vizuri. Ndio kutanda huko samba kwa kampuni bora. Tukanyaga familia zetu vizuri. Ndio kusamba kwa familia zetu bora. Lakini kama sasa hatujasimama vizuri. Nenga waho mabora hii. Serikali takanyaga waje. Kevenga imiko kheria. Makampuni takanyaga waje. Zikamani kesi samba kwa sisi. Tunaanzianga pale kwa kanisa. Kutanisha hapa imkalimo ke mekanisa. Sisi lazima ufuge majini. Ilimebali kambi leo mishe kama jini. Lazima uingie kwa Illuminati. Ilimebalika ambela wengi na mama Illuminati. Sio lazima uende kwa mchawi ndo. Ilimebalika ambela sio mofu mtu. Ndio watu wajua unaabudu sanamu. Ndio bali bamenye bali wao yabudu sanamu inabii sambati. Lakini kuabudu sanamu ni nini? Yehova sabi sambation. Ani kitu yoyote. Shinu shosi chan. Kitu yoyote. Shinu shosi chan. Ambacho unapenda kuliko Mungu. Shinu shosi ukana hofu la ni wewe. Kitu yoyote. Shinu shosi chan. Ambacho unapenda kuliko Mungu. Shinu shosi ukana hofu la wewe. Mungu akikuita Gawele wahu langele. Unashughulikia hiyo kitu. Unya wema lisenishi neshono. Mungu akikutaka. Gawele wahu kanile. Umepamia kwa ile kitu. Ukukola wewe wewe ambao shenesho. Hiyo ndio kuabudu sanamu. Hiyo ndio kuabudu sanamu. Hiyo ndio kuabudu sanamu. Hiyo ndio kuabudu sanamu. Sasa kuna kuabudu sanamu hata ndani ya kanisa. Kule ni vile vile kuabudu sanamu mu kanisa. Kuna watu. Kule ni abana. Bibi yake akimuita. Wema kasiye wa mlangele. Anatoroka Yesu anakimbilia bibi yake. Ataandika adules Yesu wati wati Yesu mkaswe wewe. Na watu. Na abana. Watoto wako wakwaita. Ngoma ana wa mlangeli anatoroka Yesu anaenda kwa watoto alulesi Yesu hata ale wache Yesu mwana wewe hata kundanya kanisa hata anobali mkaimbe kanisa anakuja kuabudu lewete huo usaya usaka kilupigia simu bose yengwa mpile simu anaacha mazibao anakimbia kwa bosi alega kama na kushushi toto wake mapake si bosi kuna watu kama hao kuleni habari bafana wana kutu sanamu alulesa alisa amba lakini wanafikiria kamba lako hivyo machini o munu amba asalika amilewe kama chini mtu awezi enda kesha munu shatove na itichani anakesha na mke wako kwa kitanda akulofa na itini umaka sewe kushitanda uyo muta nabudu sanamu uyo munu yesa ya bisamba sio lazima kuwe na machini ilimeba hika amilabe ni hika majini ito mtu ambaye afungi biashara yake Jumapili na ni mkristo uyo munu ugeka la vina ugeka la business ya welu na kulosa abiti na uyo muta nabudu kasi uyo munu ni yesa ya na ichimili mochewe uyo muta nabudu kasi uyo ni yesa ya ichimili mochewe kazi na mtenganisha na Mungu ani ichimili mocha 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 wanataka waambia kwamba lazima ufuge machini. Bantu bamba sabalika ambele uvengo abika kama chini. Au lazima uingie baharini. Ubalika ambele unjile munyanzo. Au lazima utafute wachawi. Ubala uwenze baba na bafumu. Ndio wajua ya kwamba unaabudu sanamu. Ndio bamba sabalu usaya bisambo. Lakini kuna watu mahali hapa. Kule ni abani yako unwana. Ukitaka kujua yeye ni nani. Ngokanomanya ni yeye nani. Guza shamba yake ambako lisalie wewe. Guza shamba yake ambako lisalie wewe. Utajua yeye mtu ni nani. Uko manya ni yeye nani. Hata kama ameokoka. Ndipo wale uko. Anakuambia nitaweka kabolari kembe Yesu asi Yesu hawezi weka chini Yesu shabihi wasi kama kubali Yesu na wafikirisha Yesu siku naweza weka Yesu chini ngo afikirisha Yesu mailo na Yesu jambi na Yesu asi kwa nini maweka Yesu chini Yesu ndio bila Yesu asi kwa sababu ya shamba roho wewe liswa inamaanisha nini kimaanisha shamba ni mzuri kuliko Yesu Yesu ndiye la nguvu roho Yesu kuna mtu mtoto wake kikosa mwana ule nomono ule mwana wangu wako onekele alafu mtoe pombe kwa hapa kwa mama shamba
ano munsogolo mfumbe ko lusayoho anapo mtoa vumbi kwa matako vizuri ano obo munsogolo mfumbe ko matako atakasirika ka halali atakasirika ka halali kwa sababu anabudu mtoto kwa hiyo Yesu ayo mwana hataki mtoto alekebisha shakana mwana bango mwana bangoni weta ukiguza mtoto wake waambia mwana wewe uko sana paka kemo hala sana huyu mtoto huyu mtu anabudu mtoto mwana mwana Yesu ayo mwana huyu mtu anabudu sanamu huyu mwana Yesu ayo sanamu lakini amejifunika na angalia mganga peke yake ayo mwana ya hivi hivi mbele Yesu ayo mbele ya msumo wenyewe hiyo ndio kazi ya Mungu inafanyika oye ni Yesu yeye ndiye alibihole sasa kuabudu sanamu kwa sabisa katika dhali ile lugha rahisi ana huko bila Mungu limelola kitu yote ambayo unapenda kuliko Mungu shimshesi chana shesi kana hofu lohona wewe kitu ambayo inakutenga na Mungu shimshesi kwa kanisanie wewe kitu ambayo inakutenga na Mungu shimshesi kwa kanisanie wewe hiyo ndio kuabudu sanamu ndio huko sabisa usiangalie majini peke yake uone kama chini kwa nyenye tano usiangalie illuminati peke yake haone illuminati wa nyenye tano usiangalie wachawi peke yake haone labafu mbo nyenye tano lakini kitu ambayo haikuruhusu ufanye ushirika na Mungu mimi nimeweka kana wao wacha wao honga usa Yesu wewe hiyo ndio kitu ambayo inaitwa kuabudu sanamu hiyo ndio shilango wa sanamu na hii chanzo ya kuabudu sanamu utaenda wewe sabisa mbwa inaanza na pesa shetani kani serenji Mungu akasema katika Mathayo na wale wakani wa huni la Mathayo hautaweza kuabudu mimi Jehova wale maalisho nyala wewe sasa Jehova tena utumikie pesa ndio wewe hola ambaye serenji tu watu wanapenda pesa kuliko Mungu mwenye pesa bado wewe sasa serenji hofu loko ni wewe mwenye serenji watu wanapenda pesa kuliko Mungu mwenye pesa bado wewe sasa serenji hofu loko wewe mwenye serenji wamekuwa wachinga kabisa bado wewe serenji hapi wanafikiri pesa zitoki kwa Mungu bamba sabali serenji sio same swele cha sasa amechukua Mungu babu kula wewe wao wamekuwa pesa wao serenji lakini Mungu ni pesa ni wewe ni serenji Mungu ndio kila kitu wewe ni serenji hawa ni watu wanaoabudu sanamu hapa ndio wewe sasa hivi sana Yesu akawajua vizuri Yesu hapa manyabola yana angalia ndani ya meza watu wale mlo chao akawaambia ndio mocha hapo wao ya shule shule hapa unatumikia pesa na mtu mnitumikie kama mwenga mlaambisa serenji una mga mwenga ndio mlaambisa ni neseta ndio ukaona Judas Iscariot ngani hawa ni Yesu hapa na Yuda Iscariot mtume wa Mungu mtu mzuri sana Yuda Iscariot hapo mlaambo wewe ndio mlaini nani ni mtu wa kanisa ndio mwenye mkanisa anafuata Yesu kila siku na lode la Yesu mlo nao lakini siku moja Yesu na kuleta Yesu akaingia kwa mkutano mmoja wewe Yesu wewe ndio kama mkutano mtu wewe alikuwa amechafuka wewe mwanga wasi nyi mwanamke mwingine akakuja malaya kama wana kwa wewe tanga wewe mshalaji akaanza kumpanguza na nywele na mafuta yake akaanza kuona anga msinga singani kama furake wewe hiyo mafuta ilikuwa pesa mingi bwana ni kama furako kesi shilingi tingali nayo hiyo pesa hiyo mafuta ilikuwa dhamana ama ni kama furako karo yake kumkasa na hivi Judas Iscariot sasa ani Judas Iscariot huyo akaangalia vizuri wale leda hula kama hii mafuta wale leda kama furako haifai kupanguza Yesu shafila ameshaukana kama kupanguza Yesu akajificha ndani ya Yesu wewe ni sema kalimo Yesu akajificha ndani ya Yesu wewe ni sema kalimo Yesu akasema hii mafuta wale mali kama furako inastahili uzwe kama furako akakosea alafu hiyo pesa shilingi chai wanipatie mimi kama Yesu nisaidie wajane ni sani yetu mafumi huyo mtu amejificha ndani ya Yesu umeona yeye ni sema Yesu hata kamaambia anasema mawazo yako amrema aliyesha elimu ambazo wewe unataka anasema mawazo yako yesha elimu ambazo shota yesha elimu ambazo wewe unataka umetawaliwa na pesa wewe hata ndio hata wale ni sili nje lakini unajificha ndani yako niko hai nisema kalimwanje akamwambia hapana Yuda Yesu amwambia Yuda na watu wataongea vizuri kwa maneno yao wale maake wale ambao wale bakali kwa wale homa hosi mna mashawe lakini maneno yao ni kama sio mashawe hayabatani ile kitu kwa ndani ni usawa sasa ambalani nawe sisi ni kiwe chawe tawe kwa maana Yesu akasema Yesu wale maake moyo wa mwanadamu ni mtakatifu kama yuko kwa mwanadamu kule kwa kwako sasa na akasema tena wale mahundi hakuna yeyote anayejua moyo wa mtu nao ndio wao wenye kuwa kwa mwanadamu tawe yako akujui kama kasosha homa nyata watoto wako hawakujui baba anaroshe homa nyata sasa atakujua kama Mungu amemfunulia umusumba wao manyanga wao amfunuli hakuna mtu anajua moto nao manyao moyo tawe lakini kuna watu nasikanga wanasema loko jioni hapa ni baruma bali huyu jamaa namjua huyu mwanao yena amanya bora anamjua aje wamanyolia amjui wao manya Yesu mwenyewe anasema uweze kujua moto Yesu mwenyewe anaroma mnyama amanya moyo ta hata kama wewe ni mchungaji ninaboongo romusumba hawezi kujua kondo zako Shonyala wamenya kama Yesu kwa mwezi tanakuni bio chaweta. Unajua tu ile Mungu amekufunulia. Kwa manya Yesu wela ho kesele. Usikuje kadanganyika. Shoreta ho amisho kweli. Ukasema ya kwamba wale mohe. Unajua huyo mtu kila kitu. Na manya wao mlishtola sio sisi la homo wetu. Umesikia vizuri sasa? Au ile mola. Hapo ndio kuabudu sanamu kulianza. Au ni shetani la huyo saa pesa. Watu wanapenda pesa. Bali wakana na bisele nje. Bila mtu akidana. Mungu wako ni. Anaota bila anastahili kuwa tajiri. Ana mwana akona kwa basa ila aliye na bali na tajiri. Anaota bila anastahili kuwa na ndege.
Muda kana wako na ngereba sa hafu na aliyo nendeke. Anasaini mina, anasaini kukutani na president. Ako na yeba sa haku, awekane na ajele ne president. Muta anawata vio anasaini kukutani na manamuziki wa tunia. Ani balu, ako na yeba sa haka na ajele na lomonu we kumenye cheshiba. Lakini uyu mutu. Noko ni lomonu we. Hajawai yota kwamba na kubili kwa kusedi. Wakuloni itakuhonga alikukulu sedita. Hajawai yota kwamba kubakesha. Wakuloni itakuhonga alikuwa na itita. Hajawai omba kwamba umetoa kwenda kumbea mutu. Wakuloni itakuhonga alikati na kumbelo mutu cha. Anaobanga tuwa. Anaotanga kiwa na lagadi. Ano walola angali ni lagadi. Hajawai yomba kwa mebutai na pastu wanatana. Wakulolo honga ali wabu wakana nenu musumbata. Uyo muta kwa lashida. Uyoni haline shewe. Uyo muta anaota ino vitu kwa sabi ino vitu zimemutawala. Umu unoye wako lebi ni webi ni weho bia muche ndoho. Ukiwa na mawazo mabaya. Kwa bia maso bibi. Utaota vitu mibaya. Kolole vimi ndo bibi. Lakini ukiwa na mawazo mazuri ya Mungu. Nengo ni vya maso bila. Utaota kwamba uko India. Kolole ngo li India. Unafungua wa hindi wa kipua na ukua. Kuhu ukulabai indi gabahu lukoga. Lakini kwa sababu unaota pesa. Kewe huo lola sirinji. Utaota kwamba ulikuwa baharini. Kolole ngo li munyanza. Utaota kwamba wakaya umekubamia. Kolole nga babu sibahu wakaya wakaji. Kwa yote ni pesa. Ani vya maso bila sabili sirinji. Shuleoni biamba sobe wewe yote. Nirona kuleshe nguvu. Anza kuota mambo ya Mungu. Tanja huu kuba ngorona yeleo nyenye. Anza kutafakari mambo ya Mungu. Rona Yesu nyenye. Wacha mambo ya pesa. Ya hai hivi ni vile kile silinji. Pesa ni za Mungu. Silinji za Yesu. Akikupatia ni sawa. Ingawa wewe ni bora hivi. Akikwenda kukupatia ni sawa. Ingawa umeje jishi la hivi. Lakini jambo la maana. Yesu ni shinyo she kama ano. Oingie mbinguni. Wote mko. Kwa sababu gani? Kwa sheni. Ulikuwa na tajiri mzuri kabisa. Kumbona mtajiri mko la ina hivi. Alikuwa na kila kitu. Aba ni mule shelu. Lakini kandaani kawa na Lazaro. Nanga muka ni mwewe baba ni Lazaro. Baba ni baba nga Lazaro. Lazaro kuwa na kitu. Lazaro cha abo kone ishe kono. Lakini utajia ni kuwa na vitu vyote. Na umu tajiri ya abo kone ishtu ya lasho sita. Lazaro ni kuwa na kula makombo yake. Ani Lazaro aba nga aliebi babu biewe. Anakula chakula ya umbwa. Aliebi liebe mzimbwa. Lakini wakati alikufa. Yeluna kule safiru. Akajipata kuna Ibrahimu. Hata andirati yanga alini Ibrahimu. Akajipata kuna Ibrahimu. Abo changa alini Ibrahimu. Lakini Yomu tajiri uyu. Wakata nikufa. Yenga nafa. Akajipata kona Lucifer. Ata andirabu nanga atu iranga alimu Lucifer. Akajipata kona Lucifer. Atu iranga alimu Lucifer. Na mambelaki ikewa mkumu pale. Ani binu vya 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 kunifuna hami. Akaanda kutafuta Lazaro. Watadua huye nza Lazaro. Lakini wakati Mungu alimuonyesha. Newele nga amu okesa. Aka muonyesha. Amu okesa. Lazaro akukifuani Mabrahamu. Ani Lazaro alimu shufuwashi Abraham. Lazaro akukifuani Mabrahamu. Ani Lazaro alimu shufuwashi Abraham. Utamani kuwa na ungwa mahali alikuwa. Ano mkale na umezilebole sahaba haba angalika ungo. Alikuwa na teo. Haba angalika mwonesi. Akawa nataka maji kunywa. Haba angalika kanaka mesa nyoko. Akawa naomba ule na ule Lazaro alikuwa masikini. Akana halo mbani Lazaro wevo mkambuyo. Amusaidie. Amunyete. Lakini Lazaro akamambia ndo moja kajiri. Eleza Lazaro mbwa shule shtuelana wa mkaka. Mahali penye niko hapa. Eho nyesi ndialo. Kuna mpaka. Kuyoni kumbaka. Hawezi kutoka huko kuje huko. Shojala wa mbele wete elotawe. Mutamaka lia sana. Msiwale wala manga alina nana. Akasema mahali penye huko kuna shida. Wawa mahali sende niyoshi ya biangafu. Akasema sasa. Wawa mahali. Mungu akaweza kumusaidia yeye. Wewe hata ni humu yetu anile. Atume watu kutoka mbinguni wakuja hapa kubiri njili. Kano vame humu kulubete humu ya bana shiva maati ano. Wakubiria nko zake. Ani mamu wale humu ya niko mbewe. Wakubiria nti zake. Mamu wale basende mewe. Wakubiria njugu zake. Mamu wale baya ya mewe. Wakubiria marafiki zake. Mamu wale basa alimewe. Lakini Yesu akamagari na moja. Yesu amu wale shiru shtwe. Ya kwa suwetu kutuma mtu kutoka mbinguni. Shenyale ya wangomo dalu bano mtu kwa mungu kuleta. Akamambia kuna watu mbinguni. Kuyeni ya banu mbali kushivala huli. Kuna watu pale chini ya jua. Kuyeni ya banu ase nyanga. Wakakubiri njini. Kena mwule shwe mshowe. Akama hawezi kusikiliza hawa watu. Nika shenyale wale kele sama anuba. Hata nikutuma malaika. Hale ni nalu mana ba malaika. Hawezi kusikiliza. Kena mwafiki nisita. Hawezi kawasikia. Kena mwafiki nisita. Akasema zita watuma. Shenyanaru manata. Wakikuma wakufe. Gabafi ili bafe. Lakini kazangi inaendelea. Yechimle mchanyo nchila manga chokote mungu. Kuna watu wajinga sana. Kuleni ibandu basiru na hali. Wakituona sisi. Gabahu manefe. Wakati tunakubili mahali hapa. Huli kubuli hako miyano huli. Wanakua watu wazuri sana. Baba bandu bala ina hali. Wanakua watu wakifu. Baba bandu bala kubandu bala ina hali. Lakini mchungaji wake. Yomo sumba wewe. Amemudarau. Anuamu wa shangwaru kusita. Unaona watu kama hao. Babu ni banu ngawe. Wakiwako mtu mugeni. Gabahu na mwono mcheni. Wanajipita tanya uwe mtu mugeni. Bebe sa mcheni uyo. Ukiwangalia vizuri. Yengu wabu ya mula hii. Unafikiria kwamba umeshika pasta vizuri. Kwamba sorry ambao msumba mbona hii. Sio nikukufunia kwa sababu wewe huko. Ana hivi sawa huko wewe mchano ulio. Lakini kwa sababu lakini wakati utaenda. Ni Yesu na sila. Watendele tabia sawa. Bana kwa nini unaniambia wewe? Sio Yesu alivyo. Pa Kristo bali macho. Na mtu ambaye anaweza kusikia pasta yake. Ndio mwana
kama tuwele ke hosira ndio maana watu wako wanakufa roho baba anabonga na bafa unapata mtu ni mkristo ukiona unalo mkristo na ameingia katika chama cha mazishi ni wahi injili ya mungu mama tuwele ke hosira kama yeye ni mkristo ya ukweli ngoro mkristo wa heshima ya bitofu haufai kuanza kwambia yesu nitakufa sonyalo wapo la yesu likefe tawe ukianza kuingia kwa vyama vya mazishi ndio watandia kuongea mama tuwele ke hosira unaweka agano lako na yesu ado tandia kuenda kanoni yesu kwamba unataka kufa uhole malinganefe nada kama yesu alikuwa kupata kama uko muhai hata awe ngaresa au cholumlamo itabidi ukufe ikandorofe kwa sababu uliingia katika vyama vya mazishi wa injio mmatulikeo baoke hosera na Mungu akusema kwamba tutange pesa ya kuzika watu wewe wako na magari kutani huko za sili njia bana zao hosera tawe kuna watu wanitangia Musa pesa ya mazishi kule na mono wewe Musa sili njia hosera yena Musa Musa kazikwa bila pesa ya mazishi Musa asirwanga akalimni kuni sili njia zao hosera Musa kazikwa bila kukula kiteli Yesu na Musa asirwanga shale kiteli Musa kazikwa bila kuimbia wimbo ya kwaya ani Musa asirwanga shamu shemboni kumwenye kwa kwaya nakaingia biguni ya wacha leko sasa kwa nini kuzumbukana na mambo ya dunia hii yeshi nipo kutamisha nipo ni biashara siku ya Sunday wewe na kula sabi ndio siku ya Mary go round ani wewe na kula kula kwa kanisa ndio siku ya mapati eleni hivi ani hivi eleni wewe na kula kwa kuchipati ndio siku kwenda ndebe kuona ndege eleni wewe na kula kwa ndebe kuona na chinde jina chimzimbeke ndio siku kuingia katika porini kuona wanyama eleni wewe na kula kwa mzo kula na nabii na bina atisa ni tofauti na mawazo ya Mungu ndio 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 tofauti ni ndio ndio mawazo ya Mungu ndio ndio tofauti ni jambo sasa wewe siku ya Sunday una wasapiti watu wanajitoa mapema sana ronda kubana wewe sasa kumtishi nini hapa ndani ya kanisa mkalme kanisa lakini siku zingine wanakamba kwa kazi mpaka wanataka overtime ni mpaka runa kutina kutende kumbe kala huko 10 machawe mpaka baba kwa hiyo baba fulani overtime wanauliza boss balanga balolo la job na boss leo mpango niache ani sio kumpango kule kujia ani wanataka boss aongezee kitu ani bakana boss hapo ngisogeshelo wameingia 12 benjile sadi 12 wanatoka saa 3 balolo la saa 5 lakini siku ya kanisa leo na kwa sabbath wanafika saa 5 wanatabula saa 3 wanaanza kuangalia saa bataanza kulolo la saa pastor kihubiri na pastor gaboni la wanaangalia saa zao balolo la saa chawe lakini wengine wanaona pono kwa simu ni balolo walioni simu balo na hoti simu na kuna wengine wana chat ni bana bani bali ku chat na kuna wengine wanatongozana kwa simu ni kujoni bana bani bali ku bani na hoti simu na wanaangalia pale saa ni bata kula ya 9 saa baada nusu saa ngai saa 26 na 6 saa wanaanza kulala hata ndio huko na wanaanza kulala hata ndio huko na wanaanza kuambia pastor hata ndio wewe msomba unaenda zaidi sana wachana na wanataka injili dakika 10 baka na injili ya 9 dakika leo umesonya ni injili aina gani hiyo injili ta injili shule hawa ni wa Kristo hawa ba Kristo hawa ni wa Kristo hawa ba Kristo hapa kanisa na Biblia za Bible ani bali ni baba bali Biblia za simu ani tuleni Biblia za simu Biblia za simu kuleni Biblia za simu lakini wanaona pornography nani wataanza kuona la bonako lakini wana chat wataanza hojat hawa watu wanatumiana message bana wataanza kusindika na message hapo na msana hapo nyuma anamtumia message ani ni mara nani mataanza kumsindikia message lakini kwa darasa la shule ndio alimkalimia sisi msomo anaangalia headmaster vizuri au la headmaster bora ina haitawai dada chanya la wako na lakini kwa kanisa ni mkanisa anajifanya mirada au yeye yango huko unaona tofauti sasa waone huinja ulao unaangalia tofauti waone nja ulao hawa ni watu wanadanganya Mungu ama ni babi ya wewe lakini Mungu amewaona ni wewe baba bwana sasa mpendwa msali kama umekuwa kiabudu vitu Gwabonga usaye hivi. Kama umekuwa kiabudu vitu. Gwabonga usaye hivi. Kama umekuwa kiabudu makumbusho. Gwabelo usaye makumbusho. Kuna watu wanaabudu mpaka mazishi. Kuliova ni wesa ya paka wesa ya ni kama sia. Mtu akikufa, Mungu ngo afiri. Mtu anaweza kia siku mzima. Mbona ndani ya huri na runa hosi sana. Akisema blanketi yake imekufa, ataenda kuvola alibu blanketi yake afiri. Akisema chumbi yake imemwagika, ataenda kuvola chumbi yake watu tushire. Akisema soda yake imemwagika, ataenda kuvola soda yake watu tushire. Lakini wakati walikuwa na kupiga kurusi, ndio baba ngaba huri na huko kurusi. Sifu akakuja na ujinga yake. Sifu acha ni mosi wewe. Kusimamisha kurusi, acha mesha kusete hakulia shari lat hakulia shari lat alitoroka atima akawacha pasta wale kaumsubonya lakini kwa makumbusho nenda kwa makumbusho atanilia babu yake ali ya kumtei wewe unakuka wewe atakesha mahali pale paka kaa chapo na tisha huko lakini hawezi kukesha kwa kesha Mungu kesha anala wacha umova na chumo bwele tawe atakisha moto kaa roho kaa umsukumu nilo atapiga tamaduni zote eh bakola nini
bilimu byawe byositana bisamba byawe byositana wataongea kuhusu mpira msiku mzima kera kana yako bino byachimpira runa kuhositana wataongea kuhusu siasa usiku mzima kera kana yako bino yapaitwe kisuruna kuhusu ushile shositana lakini akikuja kesha ndawete mofana hicho anaomba kitaka kidogo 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 aso alomba asaba kumsajja kati fiti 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 baada ya katano ngo kuzina ongeza kati wotirano chonye anasonga nyumba sasa watanda hore nyumba anakaa kwa kiti watanda hore anaanza kulala watanda huko na hata kwenda kama kumsha babu yake ndio hoshi na wako na kumkumbusha babu wewe kuka wewe mapasta imefika wakati na mapasta wewe la huko utoe uchinga ndani ya kanisa unasema mose mkaisa mwefe kuna watu kama hao wakulieni abantu bafanye wafukuze kutanda huko batimisi wanaheshimu serikali sana kuliko Mungu bana wewe saya na wewe serikali hofu huko ni wewe mwenyewe wanaheshimu shule kuliko Mungu bana wewe abantu bese saya na wewe semele hofu huko ni wewe mwenyewe wanaheshimu kazi kuliko Mungu bana wale ukosi jimi limechaya hofu Adafu ndani ya kanisa wanaleta mchezo wale la mosero wanaleta mchezo wale la mosero Yesu akasema neno moja Yesu alimashiria mshtua anaona watu wa dunia wale lebanu beshibala wako na akili kuliko watoto wako alibeshi wale bani mchezo kufuruhoni hapana pewe kama mtu anaweza enda shule afukuzwe kama amechelewa umeona ngo ati leso mele wake amenyali banyala ba mbona nale anaenda nyumbani kama amefurahi ache someni ngonga wasa yushe lakini pasta kimefukuza ni pasta ngo amuone utasikia maneno ko uli na chilomo wakati mwalimu alimfukuza ndio msomsina mchemesa hapo zungumza kwa huyo mwalimu shaka na ngosho mshoita kumsomsio alienda kalala wacha wako kesho yake akavuka siku ile mapema kumkamba kwa kumkamba wenyu shambola ikumtika yokumwe lakini hapa pasta alimfukuza na ano pasta wa muone anangojea watu kutoka kanisa alienda bana baba mama kanisa ndio ya pasta hapa Baba na msumbuli. Uye pasta za abudu Mungu. Pasta yeye yeye sana wewe. Uye pasta ameandika mambo yake sasa. Watandia humo kunja mbele mbele. Uye pasta sio mzuri. Shalom laita wewe. Uye pasta ameanguka. Uye watandia huko. Uye pasta amekuwa na kiburi. Watandia huko ni huko huko siku sita sasa. Ametotia watu. Ana rendi somba bana kumalilo. Watoke ndani ya kanisa la Mungu. Wale mkalimo kanisa. Lakini akatotoa wanafunzi wengine waache. Yesha nyalawa langa tatewa kaba bana beso mlego nyene. Hakuambia watu wengine waache kazi. Shalom kaba ni bandali bale chimili moto. Lakini kwa kazi ya Mungu Yakome ni bachawe. Anatotia watu. Paka hizi somo bana sio na akome ni mama. Mahali kaanza na sahili ni kwe. Agonde si kanisa ya hila ya. Tunasaidi kwa zaidi ya serikali. Ya hila ya mbe anga achokufuru kwa na abiwe ya serikali. Tunasaidi kwa zaidi ya mashule. Wa hila ya mbe anga achokufuru kwa kama somo. Tunasaidi kwa zaidi ya kati. Ya hila ya mbe anga achokufuru kwa ni chimelo. Lakini kanisa tunalala kwa nini? Ya mbe kanisa bali bakona roshina. Watu wanasema neema ya Mungu inatosha. Bakanda kuona alishii mashoresha kwa kasha kumani. Hawatajua neema ya Mungu. Bao manyama shefa shoresha mshoko. Hawa akizaa tumekumbatika. Ndio wale leo ambao yeye mimbele lakini dazi merokeka ili amasomo yao yao yokeka siku moja una hoto yeye akahubiri njini Yesu wangu na shona akalisha watu wewe hasaba watu wakashiba bado wamekula kesho yake una huruni hawa jamaa wakuja kwa Yesu bado wamesesi Yesu si kwa sababu ya kusikia injili kibesa ni maroho lekele sengene kwa sababu ya ile matoke na samaki Wewe huwa bina kama tola kwa ni nyeni sibali kwa sababu ya matoke na samaki wewe huwa weka matole ni nyeni alafu akakuja kujivinda kwa Yesu bata ndao wetangu bisamu Yesu akaambia Yesu baba la Yesu kwa nini tumekutafuta wewe umeelewa kwenda hapo kwa kwenye nani na Yesu atawakeukia Yesu anashuke Yesu atabadilika sasa Yesu ataambia huyo ushoga akaona ujinga ulio ndani hawa wale ya bosi wale mabano akabadilika kabisa washoga nami akaonekana mtu tofauti wacha ndio mama ndio njao akawaambia Wala mwele na masa Hamunifati kwa sababu ya injili Mwele mwunode ya weo huwa weo njili tawe Nanifati kwa sababu ya matoke Mwunode ya weo kama chole ni chinye nisi mwene Hale tamo wakatoroka Hawa nwe bata nda hoto Wakatoroka Batima Lengo lawe nikuwa ni matoke na samaki Anishitirosha weo huwa kama chole ni njeni Haikukua injili Sheba mwuba weo njili tawe Haikuwa injili Sheba weo njili tawe Hawa ni watu yaza nakubilia leo Hawa nwe sesa mwunile rosha leo Hama itakome Yeye baba acha isore njili tawe. Lakini Yesu anawakemea kesho yake. Yesu anaona na kumkamba kwa. Anawatukuza. Anaona. Kuna watu wengine katika kanisa. Kuleni abantu bani mu kanisa. Wanaogopa kukemea watu. Bana wekana huko kukemea bana. Wakisema ya kwamba hao watu hawajakoma. Batania huona na bana wao ani bashito zamata. Na wale watu ambao wanakupigia kama leo. Na bana wao lile resha leo. Alafu kesho yake atakemewa. Yeye anaona kumkamba baba atania huko nsio. Bali kwa amekoma. Aba baba baba chaiswa. Walikuwa wametoma. Baba baba yichiswa. Tusifiche jambo tukuta amepata
Baba, ana bo bo sana baba. Hata wanyama wako wote wakufe. Bi hii solo bo bo sana.
bufe. Hata Ayubu. Ani Ayubu ne? Alikuwa mtumishi wa Mungu. Abo mlandoo fe. Lakini hakuwa ameshika Mungu vizuri. Ya mabawa ambaye yule huita. Lakini watu wakimwangalia. Ubanu kabamu yule yule. Wanasema Ayubu amesimama. Bamba sema Ayubu awai muka. Lakini kabibu Yesu akuja kufinye. Baka washa mini kiliswa Yesu ame. Yesu yanga amu mina. Amukate vizuri. Amu mi amu funge mula. Aendelea kufanya kazi yake vizuri. Ame yanga yende na huo kula chumi mwache mula. Yonaona Ayubu akafinywa. Mwoma na ya Ayubu amene kiliswa. Baada katika kitabu chake cha mwisho. Baka mshita mshashe mali kiliswa. Anasema ya kwamba. Amu lale. Nilikuwa nasikia tu habari za Mungu. Nebange mwina musache umetewele. Nilikuwa nasikia tu habari za Mungu. Nebange mwina musache umeteyesu. Lakini sasa nimeona Mungu kwa macho. Namona Yesu umekutumoni. Sasa nimeona Mungu na macho yangu. Hata ndiye huyu na Yesu kumwona. Nitamshika. Ewa ambia. Nitabaki ndani yake. Kebaki ndani mkali mwewe. Nitabaki ndani yake. Kebaki ndani mkali mwewe. Nitabaki ndani yake. Alama mkali mwanje. Nitakashika Mungu. Yesu hata ndiye hote osho afu la mshito. Hata watumishi wa Mungu wengine. Tuleni bala ambia mwanje. Lazima tukaswe. Nika ambila kufinyiliwa. Hata pia mimi nimesha atuazwa. Ninesena haba isha imi nikaliso. Kwa siku moja. Ule ni ulona hote. Mungu akanipatia biashara. Wele wa mami na businesses. Akaniambia mimi na saini nifane. Ahombole la nak nganashwa nako. Lakini pepe na tamani kaingia ndani yangu. Ani kumoe kwe hukane kwa abu kwenji la mumu kali mwanji. Tamani kitumbaya sana. Ani hukane kwa menabi. Ona ya onona hata tamani menishika mimi. Nihuka na kuwa bakuwa kwa cha Musa. Tamai menishika tamini. Nihuka na nikumu mungono kwa cha Musa. Sasa. Han. Nikapata kazi. Nafu na chumi. Alafu nikalipisha bei ya juu. Na tandia huu lipise bei ya angaji. Kwa sababu ya tamai ya pesa. Wewe huwa kumu mungono kwa kani kwa kwa silinji. Nikalipisha bei ya juu. Na lipisa anga wewe silinji angaji. Alafu huyo kilanda akasema aweze kujichukua mimi. Ani kilaya ndio yote ndio kwa chao ba shenyana huko kwa wote. Akasema bei yangu iko juu sana. Alo bali ndio yeye anga chini hapo. Akasema hiyo kazi napatia mtu mwingine. Alo bali chini nimetoka mwa Monaco nje. Alafu akapatia kazi mtu mwingine. Hiki mimi nimechao mwa Monaco nje. Sasa ikafika usiku. Yola anga lolo. Hapo nilikuwa sijaoa. Ayo awe bana gana kujirata. Nikienda kuosha sahani zinaanguka. Ngaenda kuja kusingati sahani mbona tinyeleze kwa. Nitaomba ninachikonga konga. Sema leo njoo ndani nitandia huu tu tu. Lakini tunashika kifanye kazi. Kuisha simama kwa mashughuli kumi na moto. Nikajaribu kupika vitu vinaungua. Ulindua tena mbele ya lala. Bila kitu nafanya kwa kitu nafanyika. Kuisha ndiko kule mashughuli kata. Nikajaribu kuenda kulala. Na tandia huu cha ukala. Hakuna usingizi unakuja. Maoli ndio liko cha. Hakuna usingizi unakuja. Maoli ndio liko cha. Lakini ninaambia tubu. Shene shanze tira mashauri mashayimisi. Anaambia tubu katika tamaa za pesa tu. Ibisa wewe kumulongo kwa challenge. Nikakataa nikajifanya kwa mgomo. Alinde kana na tanda ngomo na bani kumoyo kumukumu. Wakati wangu ilikuwa mgomo. Na kumoyo kwanje kwa kumukumu. Na mambo yanaendelea kwa mgomo. Ubiyo mtanda ngoba mikumu. Wakati moyo wangu unaendelea kwa mgomo. Na kumoyo kwanje tanda ngoba kumukumu. Na vitu vinaendelea kwa mgomo. Ndio mimi sasa tanda ngoba mikumu. Hata siko dada. Shene kona tawe. Nikajaribu kila kitu kashindikana. Na akakoma chwashe kanyo. Ikafika mahali. No laho. Sasa nimefinywa kabisa. Naba nganafi niliwe na hami. Nataka kulala kini tozi lala. Ndi huka nengoni neshe ndi huko. Nataka kukue lakini akasipo na appetite. Ndi huka nengye neshe nini appetite. Ah, nikainua mikono yangu sasa. Nenye sakama honali. Nikainua mikono. Nenye sakama honali. Nikaambia Yesu. Na wale ni Yesu. Niondolee tamaa ya pesa. Ndio sema kumi mungu kwetu sisi. Nimekubali nimefanya makosa. Na afujie sana ngolesho niko. Ndio makosa tena. Nikae mimi ngoma kama na ashio niko shoro ndio tena. Nimeanza kusema hivyo. Na nema la huyo mimi. Alikaenda kwa budget. Ndio la mambo la budget. Na usingizo kanikamata vizuri. Ndio jamaa mbali wewe. Nikaanza kuota vizuri. Na tandia huko la mola hivi. Hiyo usiku. Ni ango bishuro mo. Nikaanza kuota sasa msuri. Na tandia huko kama wewe kama la. Kwa maana sasa kwetu ni tobo. Ani jilahilali kamera mega ni bisi. Hiyo siku yote ndio kutoka ani shosho tana banga ni pesa banga hiyo siku utaanishara na huyo kama ya pesa kumuliko kwa siri nitaondoka ndani mwangu yalo mkali manje unaona vya nilifinywa baba ni ngana mimi na mimi unaona vya nimefinywa baba ni ngana mimi ni huwa hata mtumishi wa Mungu kujani bala mibawe unasimama vizuri na wako mira bora utafinywa vizuri niko mimi si wa bora utafinywa niko mimi ni sawa sawa niko wewe bora wakati Mungu anakufinda unaona hone si wewe hapo mimi usipingane ukabanga usho kabisa nokota usipingane kabisa nokota wewe kuna kwanga na pepo la kupingana unaona ushi ni hasa mbaganya la anga ukamisa nisa lakini nakwambia kesho huyo wewe ni pasta wewe umesomba wewe hautakosa wewe horosho nikota wewe uko na dhambi wewe horosho nisho nikota hautaki kutubu wewe wako laumi seta hapo tendea kwa mwasi wewe tendea huyo bango kabisa utendea kwa mwasi wewe tendea huyo bango mharisi anapotakasirisha Mungu kwa hala sewela anapadai Mungu atakutupa hiyo
Awesi weleka huwa kima atelebu lasi. Alepa ataleta mtu mwingine. Kalele muna kuni. Ataleta Joshua. Kalele Joshua. Aendelena kazi yake. Abenga atene shimili mchewe. Ataleta Isaya. Kalele Isaya. Aendelena kazi yake. Atene shimili mchewe. Ataleta Jeremiah. Kalele Jeremiah. Kazi yake yendelewe. Kimi mchewe chumenga tete. Na itakua vizuri. Eke vishela. Umesikia sasa. Waulilali. Kwa sababu ya tamaa. We kumulungu. Kwa sababu ya tamaa ya pesa. We kumulungu kwe silenje. Kafinywa. Wabanga mini huwa. Utafinywa. Wamini gilisiwa. Hae pia usifinywe. Na waka mini gilisiwa tawe. Yes, makofi. Kupila Yesu kama huwa. Tumesungumuza kuhusu kwa bodu sanamu. Kwa kajishile hubi ya hosa ya shisamu. Tumekueleza vile kwa bodu sanamu kulivu. Kwa kubole lebiya hosa ya shisamu vile ngabili. Tumekuambia kwamba fuata Mungu wa kila kitu. Isaya wele ngabuli buna mshito la shosita. Mungu ni aliumba kila kitu ambacho unataka. Wele ni obumba mbuli shwe la shosita na shesu kama. Na akasungumuza katika Matayo. Ni waka ni ramuma tayari. Na akasema. Walo mali. Tafuta mimi kwanza. Nyo wahu wenzesa kunyo. Usitafute muke kwanza. Ukayenzo mkasi kunyo hati. Usitafute biashara kwanza. Ukayenza chimili mkunyo hati. Usitafute watoto kwanza. Ukayenza abano kunyo hati. Usitafute mashamba kwanza. Ukayenza kama so kunyo hati. Lakini tafuta mimi. Enzesi. Tafuta mimi. Enzesi. Na ukinipata hivi. Nendo wama ambilo koi. Na unisike. Ne wama ambilo koi. Umesika pesa. Wambile siri. Umesika watoto. Wambile abano. Umesika mashamba. Wambile kama so. Umesika chakula. Wambile vya Umeshika bila kitu ambacho unataka. Waamini kama Yesu kana Yesu. Lakini kama huko na Yesu, enda shodi Yesu. Hawezi kupata mashamba. Kimefuna kama sote. Na kama utakuwa na hiyo shamba, lengo ni Yesu hiyo. Haenda kusaidia. Emeliwe hiyo tota. Haenda kusaidia. Emeliwe hiyo tota. Naona tu shamba ni full. Kwa bwana ngali shodi ni Yesu. Lakini mtu aliye na Yesu. Ni kama unaoni ni Yesu. Hata kama kuna shamba kidogo. Hata angaba ni kalisha lifite. Kama kuna shamba kidogo. Angaba ni hasa afite. Anaba ni Yesu alifete. Mambo yake inakuwa sawa. Wewe tulashwa shela hii. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kutafuta Mungu kwanza. Washirowenze wewe lokunyo. Unahitaji kutafuta Mungu. Washirowenze wewe lokunyo. Lakini watu wamekataa kutafuta Mungu. Na bado weka na kuenza Yesu. Watu wamekataa kutafuta Mungu. Hapa niweka na kuenza Yesu. Mungu aliumba. Baba banyo kuenza mimi Yesu wewe mumba. Hapo ndio shida inaanzia. Hapo ndio shida inaanzia. Hapo ndio shida inaanzia. Hapo ndio shida inaanzia. Ukikosa kutafuta Mungu, waweka na kuenza mimi wewe mumba. Na waanze kutafuta vitu vyenye Mungu aliumba. Utaje kuenza mimi Yesu hesabu mumba. Wewe ni magudu sanamu. Wewe usaya bisa. Hapo ndio kwa kwangu kunapatikana. Hapo ndio kwa kwangu sikutandisha. Hapo ndio utashindwa na maisha. Hapo ndio sikofresha ni bora. Hata kama watoto wako watasoma. Yaba ngaba na baba asoma. Hata kama utakuwa karibu na watu wa pesa. Ajengu unaba shemeni abantu betu silenje. Hata kama utakuwa karibu na vitu vingine. Ala unaba shemeni abantu bibi bibi besi. Ambapo dunia naona kuwa sawa. Ani bani bibi besi bantu babonanga bila. Lakini huko na Yesu. Nenda shoni Yesu. Yote inakuwa pure. Ibiwe msabia Musa. Lakini akasema sio kwa Musa na mpeke yake. Ilibeba yuko Musa Isa mbele nyenye chawe. Akasema kuna pia ugonzi. Kujoni bibi bibi boru ma bibi bibi lima. Kuna ugonzi tena. Kujoni bibi hula mana. Hawezi ingia mbinguni. Ilikema onje iliko ni kongo ni hula mana cha. Ukiwa na hasira Kori ni ilima. Wewe ingia mbinguni. Kema unje aliye kwa tawe. Ukiwa mtu amebishana bishano. Ngoroma ni wakukali sana. Wewe ingia mbinguni. Kema unje aliye kwa tawe. Akasema kwa mtu wa vita. Ngoroma ni wakukana kwa kupana. Wewe ingia mbinguni. Kema unje aliye kwa tawe. Kuna watu kama hao pia. Kulioni abantu bali bali. Kuna watu wa ugonzi. Kulioni abantu be ilima. Wakati wa kuchota maji. Ngawaone mbona hata ile lift na kamete. Anagombana kila mtu aliye mahali pale. Atandia ngoroma na mbele mtoroa chalolio. Hata kwa puloti. Atakuna Isa akona. Anagombana kila mtu. Atandia wewe mwana mlimtoresha agona ni. Hata kwa kazi yake ni kumili mchewe. Kugombana na watu. Atandia wewe mwana ya bana. Hata katika familia yao. Ni mu familia yao. Hata katika magombano. Ya kala mlimtoresha wewe mwana. Hata katika vita. Ya kala mlisanga ka alipo pana honye. Anaka katika magombano. Atandia wewe kala wewe mwana honye. Tutakubishana. Ko arisa na honye. Hata ndani ya kanisa. Acha mkalime kanisa. Kuna mtu mmoja tu. Kuliona mwana mtu. Anasumbua kanisa. Hadi atambise kanisa. Aliwezi kusonga. Shenyere yawe.
ngeche bwa ngosota anagombana na watu wa Misri wa Mungu atandia hoba ngaruma ni abantu akabisa ni abantu bawe anagombana na viongozi abamana ni abantu ni abantu bwe bula Yesu anagombana wa shirika abamana ni abantu ba na babantu ba bantu wecha mu kanisa anagombana pastor atandia hoba ni basomba anabishana bishana kila atandia kuhabisa na anakupita ndani ya kanisa akana kupalira mu kanisa abantu watu kama hao kuleni abantu bali baliyo Yesu akasema Yesu alama watu kama hao walunga hao hawezi kuingia peke yake kimebatele kota akasema sio hao peke yao sheria baba nile tawe akasema hata wachoyo kulioni baru mando watu wachoyo baru mando kuna watu wanapenda vitu vya watu kulioni abantu bakanebe ni wao kubwa wao mando wakati anapatiwa ile kitu na moto leo wangu bangu ile shemshomo anafurahi sana ego ya ndani anafurahi sana ego ya ndani lakini kutoa yake ego usheshe kutoa yake ego usheshe shida kubwa sana sio sisi mshikali nao akikula na watu ngawali wa shemshomo anasema barikiwa sana atanda mbona barikiwa unavyo anasema wewe ni mzuri wewe ni mwema hashi na kila taifa yake esha nyele wa usheshe wetu watu wachoyo kulinda abantu malu malu hata katika ndani ya kanisa ni mkali mwa kanisa kuna watu kama hao kulinda abantu wafana baba shabakane kanisa chebu la ndesa hawa kutoa kitu yao shanyaru sheshi mkumufuko mweta lakini wakisikia mtu mmoja nigo wao ile homoni mtela amenua mabati kanisa yote wako ni wako mabati kanisa yote sita anasema wewe mtu ni mzuri atanda hole mahali wemu ni wemu na hii wanaimba kimshangilia atanda huo manga na wewe sanyoha wanaimba kimshangilia atanda huo manga na sanyoha na wewe nao utatoa kitu siku gani niko sheshi nuru na hushi utatoa kitu siku gani kwa sheshi nuru na hushi watu wakushangilie ndio bangu wako sanyoshi ndio watu wakushangilie ndio bangu wako sanyoshi wanashangilia tu watu wewe tano huko ya mwisho wa roho wenyewe alafu nakwenda papa na wifu na kujeni aende kujeni shisha mbashe shelini alafu anaanza kusema utaniambia hole mungu huyo mtu mwenye ametoa mabati yote umeona useka mabati yako kwa sita atapelekea kwa pasta ataenda huko kaka ni yako msesi pasta atafuta uongozi ataenda huko mwenye hewa anataka kujulikana ataenda kaka na mwenye hewa huyo mtu ametolea Yesu neno mwalimu sile Yesu ametolea Yesu alisile Yesu hakuna kitu anataka shemaji mshesha akana ta umechukua maneno yako katika mdomo wako ugoro kwa chama huo la mungu na kwao umeweka ndani ya mdomo wa huyo mtu acha ndio huo la mungu na mungu mzee kuna watu wa choyo kweli yabani bado mwana wanapenda kula vya watu akana maruhuri ya mwema bana lakini vya havikuliki ya bibia weshe milihota we hataki kutoa chanyalo wa usata we wanafurahia pasta akitoa bako ah yeye huyo angepasha galo sasa wanafurahia pasta akitoa yeye huyo angepasha galo sasa lakini wao hawatoi nemesha usata we wanakula wanashiba bei ya bao kula mtatoa nini ni kama rusaluna utatoa nini kama rusaluna utatoa nini kwa rusaluna kuna watu kama hao kuoni habari bali bali hawafiki kwao chebatehewa weta we watoto kwa majirani batandia kwa makolo mabame baba anabacho mlilo wana kwa sababu huyo jirani ameokoka oho mlilo waliokoka wanasema muende pale mchao wanajua kama watakaribishwa kama nyalika mekele bakani wanajua watakula mahali pale ama nyalika mekele bali ahono atuma watoto pale aloma na aba anahono watoto wanakula pale aba anawali ahono watoto wale jirani yake aba anababa mlilo wana wewe miaka 7 umekaa hapo ime ya hamsambu bai ghala hata tu mahindi peke yake wakulita kwa hati na shumia wenye neti hata tu ndizi moja hata lilo fulitola hata wai kwa mbaba wakulita kwa hati hawa ni watu gani hawa wamba nishi wamba nataka vitu ya bure hawa ni bakana bini mbibu sa wanataka vitu ya bure akaneshe nishe musa wanataka vitu kama mmetolewa akaneshe nishe raji irusi wele lakini hawataki kutoa nesha akana arusa tawa Yesu akawaandalia Yesu waba bolele akasema waba bolele akina ambacho nataka watu wakutendee ani kolesha sokukana no cheso hola chesi bani bahorele basi wada wata kutendeyo shebo chesi ko hola no banuke bahole baliyo lakini wewe kwanza mimi nishukue kwanza kutendea watu utania huba ngono kolela watu hapo nataka watoto wako wapatiwe chakula mkanaba na baba baba wewe bidyo hapo mtu wa kwanza kupatia wengine chakula ubambo tuolewa hapa na baba na wewe bandi bidyo ukitaka watoto wako walipie school fees mkanaba na baba walipie school fees ubambo wa kwanza kulipia wengine wewe mchuole wewe bila bandi school fees ukitaka mambo mazuri afanyike kwako mkanaba na mimi na hivyo kule wewe kwa kwanza kutoa kufanya wengine kolela ubambo mchuole wewe kolela bandi shila na utola moyo safi ngoza ni kumwokomela utenda moyo safi ngoza ni kumwokomela kwa sababu pia unaweza kutoa unyelewa dunia na warusa lakini umetoa na moyo chafu ni warusa ni kumwokomela umetoa ndio warusa lakini watu wameona bani waabona lakini umetoa na roho chafu warusa ni kumwokomela mafarisayo sasa mafarisayo wakaingia ndani ya kanisa beji la mkalimo wa kanisa Yesu akakaa karibu na kitabu cha sadaka bwana Yesu akashemene shetabu she viwani
akaanza kuona vile watu wanatoa, wataanza kuona abantu ngabaholusa, akaona mafarisayo wanaingia, wataanza kuona mafarisayo wanaingia na nguo ndefu ni chingu wachende na makola ni chikola na matai na makoti ni chitai ni chikote, wanakuja na pesa kwa masanduku basi ni sile nje masanduku wakimwaga ndani ya ile sadaka ile kabla sadaka bacho amkali mweshwe na shipeshe viwani sho wamebeba pesa kwa masanduku basi ni sile nje masanduku wanamwaga bacho wanamwaga bacho lakini mwanamke mmoja naomba kasi mtu yeye akakuja na dinari mbili wacha ni chishile nje chibu dinari mbili chama chibu chonyo amebeba tu katika mkono wake vizuri washi lebora imungu ni mwewe washi ataweka ndani ya sanduku wako na mke mwewe sanduku tawe ataweka ndani ya sanduku wako na mke mwewe sanduku tawe atawekelea pale wala na kaondoka ye wacha wakati wa sadaka baada ya kuisha ani ngababa anaomba usamii wana basi anaba ya mareho Yesu akasimama Yesu wema akasema wewe mali ninaona mmetoa sana au mali na wewe mwa usheni ana lakini kuna mambo ametoa zaidi kuliko kila mtu hapa leo niona mbona huyu si yeye kufuruga ni nini ngana mashere mafarisayo akaanza kurukaruka ani mama farisayo bata ndio honga Yesu kabisa akaanza kurukaruka bata ndio anga Yesu kwa sio na furaha baba ngabani ni Yesu akasema tunatajwa na Yesu sahihi ale watu ndio wala alikuwa anambishi kwa kali jioni ni Yesu sahihi tunatajwa na Yesu ndio hata uone kwa ni Yesu anaenda kutuinua tu ani Yesu hata huni sanga ache lakini Yesu akasema Yesu wale mali huyu mwanamke mchane huyu Uma kaso uma na amuna mule khoi. Ametoa dinari mbili. Warusi shile ndichu. Ametoa zaidi kuliko kila mtu. Warusi kufuru khoni mule mulo seta. Mafarisayo walikasirika bwana. Bame farisayo bakhala nahum. Walikasirika. Bakhala. Bakhala hili tukaanza kujichora kwa macho. Bakabata ndio kulela tisura mwele nini. Yaani walikikunja bwana. Bata ndio huu tukabeka bebe musanahi. Wakasema huyu Yesu hajani vizuri. Bata ndio kwamba Yesu mtume mtachi bwana mama wewe. Tumekuja na masanduku ya pesa tumemwaga. Wote ni tisani tisini ni mtu sanduku kwa tushi. Lakini Yesu hajatuona. Yesu hapo bwana. Yesu anataka niona vizuri. Yesu mtume mtachi bwana mama. Ah Yesu kama anataka yule vizuri. Yesu bwana Yesu mtume mtachi tuko na mwana. Kasirika sana. Bakala hapo bwana. Wakati walikasirika. Bakala na bado. Wakati ikalazimisha Yesu akafanua sahihi. Shala simisha Yesu baba wale na baba aisi. Akamwambia dinari mbili. Baba wale dinari mbili. Huyu mwanamke mama asiri. Alikuwa na hizo dinari mbili pekee yake. Ameni dinari sio kitu nilicho nini? Alikuwa na hizo mbili pekee yake. Ameni na dinari nilicho nini? Wewe ulikuwa na milioni 7. Wewe ni milioni 7. Kosa. Wale wako na dinari tibu mtu nilicho nini? Wana milioni 7. Umeleni milioni 7. Lakini wakaleta dinari 2000. Wale sio nitibu mtu nilicho. Lakini huyu mwanamke mama asiri. Alikuwa na mbili peke yake. Ameni simlicho nyanya. Akatoa yote. Wacha tosi tena. Sasa nilikwambia. Washire mbole leo. Ukiamua kufuata Yesu. Wacha ndio wewe na Yesu. Toa kila kitu yako hicho. Unataka kila kitu yako yote. Unasema shere shoshe tena. Mwanamke akatoa yote. Uma siari za Yesu tena. Hapana moyo safi. Na usame kumweko mwana. Akasema yeye ndiye anashia kila mtu. Au yeswa maalum yeye foleni mtaroze tena. Inamaanisha nini? Kimaanisha. Kutoa vinga inamaanisha utaingia mbinguni. Nina mambo sasa kaiko tena kwa. Na kutoa vinga inamaanisha ni mfuli. Kuanza ni kama mimi sana leo mbona nita. Unaweza kutoa nini kama umeipia Yesu? Unaona sasa kama ni hoga kana leo mbele Yesu. Kwa mfano kuna hoga shingo na kumfanya. Mungu anakupatia milioni 10. Wewe wa huele mimi ni kisho. Mungu anakupatia milioni 10. Wewe wa huele mimi ni hoga. Washirole le mwenye mwenye ndio lazima Yesu ndakomo. Kapiwa na kuna mshirima. Wote ndio wote ni ukikuta mzee ndiki kwatu. Patano katika leo kanisa. Wewe kama kanisa wewe. Wewe utajiri. Wone urumu kaka. Haini kusema kwa tamii. Ani jikati jiki kwa nini hapo? Wewe kwa nini kwa nini? Eh, ni kwa jiki kwa nini hapo? Kama umekaa ni kusimini. Bali kama niweza jiki kwatu. Kwa mwenye kanisa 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 mw
Tunasengenya watu ugomakawa kutendao ugomakumbonyo kumalano tunaanza kushughulikia mambo mengine
utaanza kukola kumilo mende apa ayatuleta sheri sheri sheshi kule ile chawe alafu takula inakuwa mbele ane bije bibebla ndese alafu tukia katika nyumba ya moto wache mtu wa Bwana anaanza kusema watanda kubola wakati tuliingia kwake na uti wewe hapo ameoja sahani shabono sahani chawe wakati tuliingia kwake na uti wewe ile tayari tupikia chai za uti sheri aliweka maji kabisa aliona kama sina wataanza kusema watanda huka ni ile mandazi tulikula mandazi shughuli leo alikuwa amekopesha pesa Amerika ni mkopi sisi ni mchu Watanda huru mba Hata kulipa ndaiku tosha Hata kulipa anishe tosha Hata kulipa anishe tosha Hata toko shiba Hata shahukuleta huru Hawa tanikuja kwa sababu ya mikata Kwa sababu ya usirika Hama nuwebete uwe kwe ule chimika hati na mwebete uwe fellowship Usirika siku ya leo yalipika Fellowship ya tina kutina la yoneha Usirika siku ya leo yalipika Fellowship ya tina kutina la yoneha Bano batawe kwa kudewa kushe huria Watu wanaenda kwa sababu ya takula Bano batakureshe huria Watu wanaenda kwa sababu ya masengenyo Bano batawe kama mbonyo Watu wanaenda kwa sababu ya vitina Bano batawe kwa kudewa fitina Watu wanaenda kwa sababu ya merigora Bano batawe kwa meshe silamone Alemu katika ushirika wa Mungu Nyinga wabwende fellowship ya wele Wanaingiza vyama ndani Batada kurebe kama tole Wanaingiza vyama ndani Barumu kama tole Wanakute na ujanja Leta ni mwichesi Ya kwamba tusaidiane Ano kunyeta ni Kuyetani Halafu wanawata ushirika Wanashukulikia merikora Watanda huku shukulikia mwesi tanumilia Wanashukulikia chama Watanda huku shukulikia na mwini ya mina kama tole Katika ushirika Nga hulimba kulimu fellowship Wanaingiza mambo ya mahali dhali Watanda huku ndiso mwini nubia kamelea mkaka mkani Wanaingiza mambo ya kazi dhami Watanda huku ndiso mwini nubia chumilima mkani Wanaanza kufikila mambo ya dunia katika ushirika Watanda huku masemi nubia shiva langa balimu fellowship Wanapaga mataya katika ushirika Watanda huku Mungu asikuna kumia kama si mkanisa. Hawa wamekuja kufanya nini? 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 Bese huko lashina. Kama wewe ni pastor, wewe ni msumba. Na kondoo kama hizo. Ngoni kama shese kafana kavyo. Una tena usiite. Washiro wa karanga. Utabia ukweli. Baba wale mitofu. Na zikikasirika. Gawa halali. Jamwe kuenda. Hawa wake. Wacha ziende. Harate. Usifuata kuzipembeleza. Hawa ndio wengi wakoma kwa hawa mapembeleza ta. Wale ndoti Yesu analeta kondo zingine wale kale kama shese kandi Yesu alisema Yesu alema kama mtu atatoka kwa sababu ya kiburi ngomona asalo huu mama mtu mmoja kiondoka gamani mtolewati watu saba wanaingia bali msavuke benje mtu mmoja kiondoka mbona mtolewango wati watu saba wanaingia bali msavuke benje kwa sababu aliondoka na kiburi huyo mno yacha aliye hofu na wewe akasema mimi nikitoka hata ile kanisa hata ndio alingana na mkanisa huyo kama itaendelea ame ikanisa ikae mbele mbele ichao cha nzoni hata wewe hakuna mwanadamu anaweza endeleza kazi ya Yesu mbao mno sitalonya la wabanga achoko ni chimbo cha wewe cha kazi ya Yesu chimbo ni cha wewe inaendelea na Yesu mwenyewe. Isali Yesu mwenyewe. Hata sisi wenyewe atefereshi. Tukikataa kuhubiri injili. Na wewe kama huyu ile injili. Anasema ya kwamba awamashi. Ataamurisha hii miti. Kaya ni sijui saleti. Atapiga makofi. Na kiwanga chukuba kama hono. Atahubiri injili. Yake chumu ile injili. Ataamurisha haya mawe. Kama wewe kama mara yako. Ataimba sifa. Kelembe huu kuna huu kuu usayo. Huu nisa. Yatahubiri. Kelembe huu ile injili. Ataambia punda. Wewe tipunda. Anza kuzungumza kesenga chanya huko na hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu wongo rumbe na mbao wewe unastahili kukataa kiburi wajiwe mbao ukana shina hofu na utakusema bila mimi ngayahalise bila mimi ngayahalise hata Mungu yeye endelea kimo mchoyo shina mchacho Mungu ni takwambia kwamba ngumbele nini Mungu ategemea wanadamu peke yake wewe shalom ile na baba alipo nyenye tawe wanadamu akikataa kumwabudu labani wekane huko Musaya miti na mwabudu kimi sawake kimi Musaya milima na mwabudu Jiketi Musaya. Sabaki baharini sinaimbia Yesu. Siwe ni muna amunya jaketi Musaya. Kila kitu kinatetemeka kwa sababu yake. Ulishitoreshe sana shule na nyewe nene. Kwa maana. Kwa shina. Hakuna siku inaweza kusema kipila mimi kata Mungu wete ndelea. Ama unyalai. Shenyele na ule meni. Ya halise. Chimu na mchoyosho keme chitwe mumu anitawe. Hata sasa nikiondoa katika ima zibahu. Inalu na hushi tutu huna. Hii kazi itaendelea tu. Ikimu na chike chwe mechi zama mwane. Nikaondoka nikienda. Kena menge ni huta. Na huu ndugu atahubiri. Niyayo ika menge abuli la. Na hata ye pia kilifuata. Nimeyo wana nondo. Huu ndugu atakuja kuhubiri. Niyayo ike menge abuli la. Na hata ya kikataa. Niyenge we kani. Huu ndugu atahubiri. Niyayo ika abuli la. Na hata ya kikataa. Uine ya ne kana. Wewe kama ngabule njele. Injili itaendelea. Injili kebende chama mwani. Injili itaendelea. Injili kebende chama mwani. Haitegemei mtu. Injili shemu shenyana kwa ngeka na mwenye tawe. Haitegemei mtu. Ani
sheleji wano munu mtuwala chao Ako nipa tumesha mungu tuliangu Maonye sabaru mbawele hukuna Mitafikiri ya kwamba Kwamba sako Milazima sisi pekeji Kwamba sako nifefo njene Milazima sisi pekeji Kwamba sako nifefo njene Kwa nini wakati wabala muna balak Kweshen akla ya bala muni balak Bunda ili sungumuza Mbunda ya kanya Sikia sauti yake peke yake akana rekele zilikonalia wewe wenyewe
alisha na mwana wewe ama ameongea na mke wake baba yake ni mume kasema au sima bishop bwana au sherehe bishop kwa tawa tukama hao kwenye arani wafanya manyo ndoka tukama hao toto hawa ni wafanya manyo hawa ni watu ambao mazo yao ama ni wengi ambao sasa yao mkanisa mwewe anafanya kazi na kila mtu ugoya ni mkumi manyo ni mtu wewe hata wakati wa Musa anyakaya Musa alikuwa na sogomoza na Musa Ame wela banga kani kani Musa. Kila alikuwa anazungumza pia na Aaron na Miriam. Ndio abanga kani kani ni Aaron ni Miriam. Lakini Aaron na Miriam. Ni Aaron ni Miriam na Miriam. Wakawa na pepo la kiburi. Ni baba mani ishi samba she hofu na. Siku moja akaenda Musa. Ndio na hoti labati si Musa. Akamwambia Musa acha ujinga. Watani wamwona Musa na Musa. Hata pia sisi Mungu anazungumzana na sisi. Ni nefe wele ni fakani kani nefe. Hata pia sisi Mungu anazungumzana na sisi. Atemi nefe nefe wela kani kani nefe. Adamu Mungu akakasirika. Wele wa halala na. Mungu akawaadhibu. Wele watu ambao wabahoroka. Kuna watu kulioni abantu. Wakihubiri siku moja kwa kanisa. Watu aliohubiri kwa ndugu wa kanisa. Wanaambia watu wengine. Baba ya bani mantu. Huyu pastor ameshindwa na kazi. Pastor yuo askani chimbele mo. Umesikia injili yangu? Wale wale injili ya jeu gemboni ile. Mimi natahili kuwa pastor. Sina shida mbe hani pastor. Kuna watu kama hao. Kweli abantu wafanya bado. Uongozi bana gaba kuna na hiyo kombo huyo uongozi kiongozi wanataka atapaka kutoa yule pasta ataka na alisoma kuna pasta wanataka kutoa yule pasta aingia na alisoma pasta ni nje wanasema pia Mungu anaongea nao ataambia kwa bora anasewela kale gani nafo sawa Mungu anaongea na wewe shina ni wela kale gani nawe lakini Mungu anaongea na wewe kwa kiburi nenda wewe shaka gani mwengo wewe utakumbona tawe anaongea na wewe kwa maringo shere shaka gani mwengo unafuna funa tawe Mungu amekwambia kitu ndaenda wewe kwa ni mwana wa Mungu Yesu. Haimaanishi kwamba utakuwa baka. Shimani shamba shirano na mpasta tawe. Kama niasha, wewe ndio niasha. Unabaki kwa tuasha. Kwa nini ndio niasha? Tena kama Mungu anaongea na mimi sasa. Ndio wao habari anaoona kama ni nesa. Pasta toke mimi nipe. Pasta anaweza nje hao tawe. Nimekuwa sana na kanisa. Nimeishi siku nyingi kanisa. Nimekuwa sana na kanisa. Nimeishi siku nyingi kanisa. Hata hiyo siku Musa. Washeba ndio wale huko sana kose. Hapo kuna shida. Hapo kuna shida. Hapo kuna maasha. Mungu anaongea hata na waibashi. Wewe kama hata ni mabembe. Mungu anaongea na kila mtu ndani ya kanisa. Wewe kama wala mtoroza na mkanisa. Kama ukimwamini, ndawala wa msomo. Atakuwa ndani yako kama mkanimo. Ataongea na wewe kama kani na mimi nawe. Hatusema taongea na pasta peke yake. Au mama alikaa kani na mimi pasta wewe ile tawe. Hatusema taongea kitu peke yake. Au mama alikaa kani na mimi kwa wewe ile tawe. Ama mama alikaa kani na mimi wewe tawe. Kaa kani na mimi nawe. Lakini akiongea na wewe, ndio akani na mimi. Ukaneshi samba shehu kuna huko mbona ukataa popo la kiboni ukaneshi samba shehu kuna sema kwamba wewe ndio pasta aita ni mbona wewe hanese ni pasta nipika na nafasi yako ani bango mimi sio shehu shisi na shehu sasa unapomalizia sasa na huko mbona nini sasa nimekwambia ukweli na huko ndio tu ya kwamba popo la kiboni ani misamba ni hofu na mapepo ya maringo misamba ni hofu na mambo ya asila Mungu ni mwema. Mungu ni mpita. Mungu ni mwema tawe. Mungu ni msaidiano. Mungu ni mwema kama mwana. Mungu ya wifu. Mungu ni mwema kwa kama mke kwa nini? Mungu ya wapi? Mungu ni mwema kwa huyo Mungu na Musa. Mungu ya uleti. Mungu ni mwema. Mungu mwingine kama hayo. Ni Mungu ni mwema. Ambaye alipendeza Mungu. Mungu ni mwema kwa sawa na tawe. Ationdoe ndani. Wewe mkano. Ukationdoe ndani. Wewe mkano. Alipo atakuwa safi. Niko wewe mkano. Usibishane hii sauti. Ukabango hamsa yenyewe niliko wewe tawe. Yesu akasema, Yesu alimaje. Na mimi nimewatuma. Senao maje. Na mtu gani anakataa mimi? Wewe mbona kaekaa nini? Amekataa mimi Yesu. Wewe kani unasema Yesu? Na amekataa Mungu aliyenituma. Wewe kani ni wewe au Mungu? Sasa ukikataa mimi Na weka ni Yesu. Usikie mekatani mimi kama justice. Uhamba ufanye weka ni Yesu na justice tu. Katamu mshikoli. Na weka ni mshikoli. Usifikirie mekatae kama mshikoli. Uhamba ufanye weka ni Yesu na mshikoli tawe. Katai Yesu. Weka ni Yesu. Amekataa Mungu. Na weka ni wewe. Wakati
father nakwambia kitu na unakataa. Ngawe baba wako umeleshinde wewe kanile. Au utakataa huyo pastor? Tukamba sio wewe kanile pastor utawe. Umekataa Yesu? Wewe kanile Yesu. Na umekataa Mungu. Na wewe kanile wewe. Na roho ya uasi iko juu yako. Leo kuna kwa kwa kanisa na kulima anga chwe mkali wewe. Na mwisho wako ni kifo. Niko aka na homa lisa hoke hofa. Sasa wewe mwenyewe utachagua. Umeona halo. Utafuta njia ya Yesu. Ukaenja Yesu. Au utafuta njia ya shetani. Unaona ndelenza ya shetani. Ni njia mbili peke yake tu. Wewe ni njia tumechonya. Hakuna njia katikati. Kulima kwa njia ya kalita. Uko kwa Yesu. Uko Yesu. Au uko kwa shetani. Umeona ni mshetani. Lakini sasa tukwambia ufuate Yesu. Nifashe huko wala kulondele Yesu ta. Na tukwambia upende ufuate shetani. Nifashe huko wala kulondele shetani ta. Nakwambia upige sabu yako. Ume ni uvalomo. Ukiona kwamba unataka kufuata Yesu mfuate. Ngawabo ndio wao wala ndio Yesu mwendo. Ukiona kufuata shetani mfuate. Ndio kwa wale wa kulondele shetani mwendo. Anapojua kwamba ndio manyole. Katika uamuzi ambao umechukua. Yako haloko Yesu hali leo Yesu mkulu. Kuna malipo yake. Kulionye vile kodi vile siko lipo. Na malipo ya Yesu ni kama kulipo kwa Yesu. Zima amirele ni kukula mwe buka otawe na manifu ya shetani ni kuli buka shetani ni kifo cha milele ni kufa kumilele kwa mwenye uchagua kwa mwenye karo naribia karibu tunapo malisia yutashi minga huko malisia naribia karibu tunapo malisia yutashi minga huko malisia naribia karibu tunapo malisia yutashi minga huko malisia na itafani vizuri ya kemi ya shenai alafu tangaza lingine shila ambashindi kuanzia kesho kota andiwa kumukamba kuanzia kesho kota andiwa kumukamba. Ukiwa umesikia habari za Yesu, gawaye kile sioshwa mashamba kwa Yesu. Lazima kushika vizuri. Nishakwambia bora hii. Usingojee tumalize ibada. Ukalinda humalize kumkuta wote wewe. Ukatembea na ukuje ukae hapa, ukae hapa. Ubenga uchenda au tawe halani. Ukuje panga hapa na hili. Uto holane laini. Kama utakuwa mtakuwa watu saba, kama ni bali msanfu. Tuwapanga kikaa hapo. Kama mtu anakuja kaa hapa. Gomuno tie khala. Woki kuja kufuata kae karibu na Yesu. Ito umuno ndogo khale ni ndaye. Na wewe mwingine pia amfuate. Niko ni ndaye tsamulo ndogo. Alafu tukimalizia ibada. Na wewe ni sakumu kutano. Utakuja kusikiliza Yesu amesema nini ndani yako. Kile hutani hole kile sasa Yesu akali kashinda mkali mwao. Na umeamua kufuata shetani. Wacha ndio huko karo wale ni lenza shetani. Alafu itakuwa sawa. Ni kesho kesho ndaye. Lakini usingoje tukuite. Ukalinda kukula ngenota. Wewe mwenyewe kama umeguswa. Umenenda waambie. Na usikubali mtu akusukume. Wewe mwenyewe wako sindaka sindoka. Ukubali mtu akwambie ni wewe. Ukafikiriza wewe mwenyewe mali wewe tawe. Wewe mwenyewe waamue ndani ya akili zako. Umeno halo huni na mnyama basi. Wewe mwenyewe waamue ndani ya akili zako. Ukalo kuna na mnyama basi wewe. Alafu kajiweka wewe mwenyewe. Umeno wote wewe nyanya. Lazima upige na watoto wako. Yeye alikamata na bana mota. Lazima upige na bwana yako. Yeye alikamata na mshoto wako. Lazima upige na bibi yako. Yeye alikamata na mshoto wako. Wokovu na mtu mmoja. Wewe kwa wewe mwanamke mchoyo. Wokovu na mtu mmoja. Wewe kwa wewe mwanamke mchoyo. Yesu akasema mwenyewe. Yesu mwenyewe. Sipa mba atakuja. Wena uweza rete. Utakome wa bibi. Kovenga wa yomase. Lakina kwa mini kwa Yesu. Yomase wa kami nama Yesu. Utatukuliwa. Uko wukuliwe. Na ya tabaki. Nyeke haramini. Inamalisha kwamba. Shuma nisoshe. Uweza wa bibi. Unyele wa yomase. Nata okoka. Wako okoka tawe. Sio shida. Shuma shitote. Lakini kwa sababu isha yesha uliake mwenye kwa mini. Nehuo kakuma wakuma mwenyesha amini tawe. Weo kaingio biguni. Uko teriko. Na mapenzi ani huka na kwenye kia kumali silasi ya shiba nashana. Tio maana Yesu akasema. Leo kumali suwale maali. Hakuna ndoa mbiguni. Maobu kwale huna muku mutawe. Hakuna kuzaa na kuolewa mbiguni. Maobu sara ni huu kwenye huu kwenye na mkulu mutawe. Mbiguni ni kwa mbudu peke yake. Mkulu kwenye huu kwenye msara kwenye. Mbiguni ni kwa mbudu peke yake. Mkulu kwenye huu msara kwenye. Na mina kama umesika maina Yesu. Na mina nifana wafu mne kama na usho mwesha Yesu. Na utafanya ilo kwanzia kesho. Neko huu ni kutani wa kumuka. Baba unasema kulifanya. Tunakushukuru kwa hii kazi ambayo umefanya. Kuhusema na mimi chini mchoso kwa wote. Kwa jina lako lote. Kwa msaisi nilio anga. Tunakushukuru kwa vile umeshika mbili. Kuhusema kwa wewe sana wewe sio lengo kwa. Tunakushukuru kwa watu ambao umeleta. Kuhusema wewe amani wewe sio lengo. Tunakushukuru kwa vile umezungumza ndani yetu. Kuhusema wewe sana wewe sio lengo kwa kama kali mwefe. Tunakushukuru kwa vile umefundisha watoto wako. Kuhusema na wewe sana wewe sio lengo kisaba na bo. Tunakurudishia sifa zote na shukrani. Kwa sababu sasa nifanye uko sisi wewe. Ukainuliwa na ukasujudiwe. Ana utubenga uhunye suanga chine ngobego uwe wa sherifu. Hawa watu anapondoka mahali hapa sasa. Sababu banga bali la huni wano bali. Ukawalinda pia katika manyumba sio. Ukawalinda huni walinda paka mchezo tawe. Na siku ya kesho. Niwe na kule kumuka amba. Wakaambia wengine
habari zako pamoja na bana bande washiro mashao akakuja na wengine tu nimeche mimi bande kwa utukufu wa jina lako kwa la Musa na Yoa na katika jina la Yesu aliye hai kwa la Musa na Yesu Kristo jumla tumeomba tukiamini hawa mbelenga kusema pigia Yesu makofi kupiga Yesu kama hapo pigia Yesu makofi bila Yesu kama hapo bana bawe Yesu asime kwa simbe nabe mobele mwele khatimili mochenye mwale kapishitwe mwale banga muta kule kile sashiro mashawele imbasima nabe inebi yesi bubele nga mulekha mwale banga muta ulano inashiro kwa maile kruseti efeti sawa tino uli mutuela ele samile newele kevenga ama kolela shesi umene shesi umena abele nga wakalilo wale mlali nonde ku Yesu Yesu kabenga achenda ninayi wakalali inonde ku sitani sitani kabenga achenda ninayi ne kukulomba kuli kukulomba kuli ubenga ulonda kunzira Yesu ne Yesu kabenga asongu musa akani kaninewe ulisu uli wa sitani kabenga akulolelela Yesu tala Yesu abengo abango mukano ne kabenga shive shirai inashivyo kwa maleku zetu efe wakata kubi somu bione kwa bende wakata kubi za mtsi kubi za mtsi zila tende wata andi akubolo labi shiri kukulusia dita inashiri kubalomba uli mtuwela yele samile fu kwa kutano kwa waka nisa tizu tia banu ta kwa kutano kwa waka labanu batande kubi za mufu ta ne kwa hitano kubi anga kuboli ya shiri mshewele ne shiri nga shita mumoni kwa hita kukata haba na bawele inashiri wala babalike sasi menavi mwanja wako tahure kiele singiri niko rekele sorio wakatia musata yae papa ni mara wakatia musata musumba amu kumadisanga alomari tinzela tili tibi ela tinzela tili tibi litino halawe ndwe nga satani umulo ndele niengo manyango ulo ndele satani utakufuna kufa kuka kamata Nengo walo kani okulondera Yesu ndi mulondere mu Yesu takufuna bula mukuka waota Yesu asi mwenaye shirango shikibole kumukamba mutana kusawa musambu bulako ba kusawa hatye bubulu mwoba naiti nenga uta wafu ni amata kawa uta nisingiti ngumitutafu nga transport nego akali okuloka ye kushere shirango she habiri kulikuba ni huba tisa runa kuloma haka nda mwanano saa tibiri ube woni na yano kukote huku batisa imbatisa nyene ya Yesu Kristo Sivi yomunu ta Bako batisango shiri mwana bako batise yomunu Kwa sobang Suofu na kuso misi wata Kutabu la anusa wa tibini Bisho pa habe wo lile Akuso misi omu ya nukaleu Tuku wa mbeka bani Kwa kutia ni ikulu Bili suri Kwa kanora mbushiba Kwa kanora utia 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 dina Kwa kanora utia utia dina